So, this is Samson. Judges 4, chapter 14, verse 16. Ni siku zile, Samson na Delilah. Mnajua story ya Samson na Delilah? Yeah? Nini lifanyika? Samson aligive in kwa nini? Yeah? Ebu cheki. Oi, mic ni moja. Yes, madam. Yes? Judges 14, verse 16. What happened to Samson? The Philistines wanted to do what? Unaona vile peer pressure inakam. Unaona vile peer pressure inakam. Ndio tunarudi leo. Tumerudi tena leo. Leo ni nini? Leo ni nini? Day Friday, unajua a lot of shit happens. Sindio? Vitu mingi ufanyika. Makona mingi. Eh? Mina taka tuwachane na peer pressure.